Bethel Clouds TV, empowering lives. Majina ni Susan Waithera Gitau kutoka pale Mitubiri, Kakuzi, karibu na kampuni ya Del Monte pale Greystone. Nimekuja hapa kwa sababu ya matatizo ambayo iliweza kunipata. Nikatafuta namna ya kupata apostle kupitia Saimokei, na ninaweza nikaelezea ya kwamba niliweza kupata mwanamke kwa doto ambaye alikuwa na miale ya moto kwa macho yake na mikono yake. Akanielekeza nikiwa katika hali ya usingizi, na akatamka maneno akasema ya kwamba ataniweka roho ya Jupiter. Tangia ile siku aliposema ya kwamba ataniweka roho ya Jupiter, nimekuwa nikifuatwa na popo usiku. Popo ni 4 na ndege wengine 2 wakubwa usiku. Mchana ninawindwa na kunguru, mwewe na ndege ambao ni Sparrows wengi sana, na ni kikosi kikubwa sana cha ndege wengi ambao wananifuata wakinikimbiza. Siku moja waliweza kunikimbiza, nikajaribu kujikinga, maana mmoja wa ndege wale alikuwa anataka kunibik kichwa. Nikaanguka chini, simu yangu ikavunjika mahali pale, nikabaki bila simu. Siku ingine wakanikimbiza kwa barabara, karibu nigongwe na gari. Nikaona sasa nimefika mwisho, nikaanza kutafuta msaada kwa wachungaji, makanisa. Nimetembea makanisa mengi sana, nimesumbuka. Nikaingia katika studio kurekodi nyimbo, stima zikapotea, nikarara usiku mzima nikirekodi nyimbo. Nikaona ni tatizo kubwa sana ambao wananiletea. Wameniletea hasara kubwa sana katika maisha yangu. Mahali ambapo nafanya kazi, nafanya miezi 4, nafutwa. Nimepata rejection mpaka kwa familia zetu. Rejection hadi kwa watoto, hadi kwa mume wangu. Hakuna mtu ambaye akona haja na maisha yangu. Nimelia sana miaka mingi, nimeteseka, ikafikia kiwango ya kwamba nitafute usaidizi kwa wachungaji. Sasa hivi nilivyo, majonzi yamenijaa. Manake hata nikiingia chooni, wanapaa huko juu kwa mabati, unawaona ndio hawa. Niingie kwa gari, wanaandamana na mimi kwa ile gari mpaka mahali ambapo itasimama, hapo ndo watasimama. Mahali niko wananusa harufu yangu, wanajua niko pale. Hata nijifiche wapi, watakuja hapo. Hivyo nimepitia shida mingi sana. Out.